shidona. Ila. O unamona riziki na kia au lilibana matatizo ratizo. Panu hibi nilitu kwe. Ewe na aki wike ale machana. Tana usamalia mazifu mazifu makila wakati. Kwa ana bana tatizo wacho wacho tuwe. Sawa na shukuru. Ndi wangu wabia tenda yobe achi. Ni mwongu. Anya kiole. Ndi ya mwona mazifu zaifu. Acho na riziki. Ndi wangu wabia tenda. Na wangu wabia tenda. Na wangu wabia tenda. Lakini. Ocho mwana. Wake mtuashi mwali lungana. Inyolochi inuchobochi onaebe walwe wake mulo amucho nawe msaidia tochi twale neto alakine tashi anotochi uyu aninyata tashi mangu indeshi mutoma ine na ema tanaye ayane anayano bino lombaka toma ngolo labi aloma ngonyata becho toma ngolo labi aloma ngonyata oma ngonyata mangolo libile make makulu ma ene inyata nasi Mae nenye tabia tante mwa kwa matana njibu napata. Napata. Nisu mungu nye tabi nataka. Na huu wela unawake mwa. Mwono njwachwa. Mwono ya bashe. Mwono njwachwa mwana natena. Leya na huu wela. Leya wacho na riziki ya. Na vivi biulu uya na riziki. Ubi mwi ilo la riziki sa. Sina onda riziki ni ungui nsao ni wali mwini nyata nyata. Wacho na uike mwa mwa zaifu. Ito mwa wacho na riziki. Mungu wayo leya. Riziki jia ndaitoi. Eee. Ah, iya ndari. Sawa. Sawa, shemezi, karibu sana. Asante. Karibu ana la mbuka tu taulishida yose. Uyungu uru kabisa. Karibu shida yose ile ushingwe ni vuna wana hitu fulani, bile ama somo na binge, uwa kila iti uwa gangi. Karibu ana la mbuka, uyungu uru nasa. Tuwabe na alembe. Karibu sana. Asante. Tinge metu nyumbatonle achati ya. Oshi ete usha anji chuka lumbaka ni suma njungwa nja. Ndi. Safi. Vraiment obwela kweli je vrafi. Ah vraiment anafurahi manga sana. Safi love you la lunusu huko. Yaani ile tu na shabana iseelela kabisa. Ndio na obwela kama ndio. Ah. Okay byange ni manga. Kwa hiyo unazidi babi ino kabisa ni mwenyeno bani Mungu afurahi manga sana. Yaani byange ni manga nafurahi sana. Safi. Na ondobe manga sana. Bengene manga na furahi sana.
Kwa hiyo Mungu anasaidia mchino suku chimu uchwano bino. Tonole likondana kabisa. Kweli? Bino binimo wele le kweli je vizasi. Sawa, mana measa nasi. Sawa. Binge ni na binge ni simotaki uwe lakini sisi na mwana aji uwe lele yu anu ambuka. Sina mwana tu ongele nyumi. Kwa juwa nyu? Kwa ule vitu vina onge ambuka na binge ongele nyumi. Awa kita ule nshina. Riziki. Ole ole. Ndio. Acha. Riziki vya bi. Biangeni. Ole sa. Sai ni nayo lukulu. Weka. Wae na ushikila mbuka yeye no. Mango tela simi jobe, mango fulla mienda. Yeno hikisha kila eto se mango yeye ya pema mango yana sa. Sa tole tatizo. Kwa tele na bibi na shukuru. Sa tole tatizo. Mbe na lembe mbuka. Riziki. Riziki. Shemeji. Hey. Kacha un. Bi. Hey. Ushimu jipo dosu ya un. Nimu ya soa. Sasa. Katangu mdia maike misoa. Nimu wai. Ya shemeji. Riziki. Bey. Kawai. Ni hucha kuchumu singa singa manga vini. Ni mwai shemeji. Sao. Sasa hivi. Sumbu gila simu. Olo meza. Anu olu yumba u na shika simu shirine. Thank you.
Nyumba? Eh. Kweli? Eh. Na safi yule. Ocho leo. Ocho leo. I safi ono. Omense. Mhm. Bidi mo tena amba kaile bene bene. Eh. Ono momba ka bakau. Eh aba kaine. Ome momba. Oba ko nunse ani. Ba muchingele chaine ba anuje. Iya. Hm? Ba muchingele chao. Eh. Wa shimana to ete obit. Na muna ko sababu ko ninne ba ma yisa na ko ninne na yosi. Wa shi ko nde yine na os. Amze. Wa bungo bya bya tendo ve mwana ni bo ataka ko njuru bakabo abo ko no luse o wa tenda. Eh, ele ko ele ki umbaka a konto de mwana no. Ampi male a konto de mwana o abo ko na make manisha. Kweli? Eh, abo ko na make manisha kabisa. O be mwambaka. Wa ungo bya tendo no msia. Nisha taka wi ni viva siba mu ba mu tendele ni ngana no tu le petit mbele ta tuna tenda emu itu to le na mundu ko chobo na chungwa tondo to rondona ale emu eh ka bo cha mundu ko yobya cha na ongele ya wawu viva wawu yo lo tendela eh alogra eh ni muno tango cha ono tango cha ono omunyigidi ono Eh ninalo ndo ono nina shida ono tango hai kwanza. Eh sawa. Eh. Awan. Tukitabio nompamba kachicho. Kimi ani nabina naso. Ibi to beni bibyo. Eh? Eh, karibu. Andean. Karibu yana. Aso o litondo wa sebilan. Ba toche mago. Eh? Ba mochuchinga yana se. Na sha eta ba mochingele cha yine banu. Eleze we mtsau bya ngile. Yana se kwanza mombaka. Yule ngi mango eleze yana. Misau be ni. Mochuele. O we mtwale yana na tolo. Na. Tolo ndo tole na o be mto anu. O be mto abaka unu mwana wa beni ule. O be mto abaka unu mwana machi ule yana. Na abunjo non choba vino a ngo be mtwa mubaka monore na bibo mono machi atenda byakwe no lusia amuchunge na seke byamone awobe mto tashi etenge yano biro no mono machi manake vino be mtu yanja eno ikyanga amwebu no mono machi akonde na mwana leon iyo nwan ben uno leon ube shalo ube lo Ube lakini wani ntu ube kini amutumi abili ube. Eh? Bino nom senge toba to mwishi bile. Kila eo tenjwa ale ube, kila eo tenjwa ale ube. Ah. Ube kili ao ngota manga ane mtu. Mamu chimba grai ne sha eta vivo ine. Ah. Nalwa nji wakanya depo ya ale ube. Lakini wahaka mato sana ube wane mtu. Ibi ibi muma ngosu ngulani. Wewa machana sasa. Oishi na kebibi. Muma ngosu ngulani. Eh? Ba omba kaine nakanyamanga uno molo mwaita. Eh. Mwaita molo we so shimanga. Sawa. Binu imotela mangu eta. Sawa sawa. Lumbakalwa eno aliye we nunsenge. Ni beke na mikenge omba ka ewe. Nam toso shimango eta vino anabunjo achela mangu ewe chimono machi. Abe wake machi lumbaka eno mikenge ewe. Ele miswelo ya sona manga ini. Ibi akibia muho. Ibi batata chwaka anya muna shia. Muna shia batata. Sasa ube malango. Malango.
Bino, o mulinganya ebi. Uno to lebi, o mulinganya ewanim. Atat. Betu e yetusto obulecha, ocho ungwa to londoto na ndu kucho beyan. Ubivyo to naona bingi basi bya shikala, mushiye mu yotendela mbuka. Nakanyo lobe ichwa, na to pito londo, to na ndu kucho be. Na ocho mzee yimwene uno mwana. Sawa mzee, nakanya wewe mbela na naola. Kwa hiyo ninge sito yote ndio mboka. Sawa. Kini oba kilo ni mtoto au tosi ni manga sana. Hivi ndio mzee. Tunza bwana. Kwa vino vitu vya itana. Tabina toma ubolo kwa manga sana. Shele vitu vya binu vya bocheline ano kweli. Kwa eta bia ngini na usilu wapaswa toche yini bia ngini ngini welewe yini. Jine chukweli kabisa. Sa eta bio vitu. Na chingile yelu watu. Na chingile yelu walebo labo olo. Tangalulama na machamu uchwanu mbabi wane vila mchu eta vitu tebili. Afa manjii kabia. Asa ngani masoma aneta abu anu engu. Amu uchwana batu amu chukundai. Yani ni kabisa na ulaila nlao sha etabila mawa na mone ani acho yanu bintu sha etabio bintu ko ni muna ube sana tobe no buka cheline kabila bya bile na bi ume obo untema kabisa yani uka cheline biwe jwa shile na ingenjele ni na oele na ni na sho bula kila etu ni shile na wungi kama nacho le nonse inge nacho uno. Machana wanuwa kwanzi ni bwela ni bwona ondeo abilu. Achi ukweli teba hati walu rizishi ni nchila edu. Mpaka lunu lusuku. Kwa ni muna sana uka chele yine tu. Biwele yao tuendeli undana nuhove. Ntibi tuchuwa tuwa undana. Yao zika ni mwishu inishimu urizishi. Maka ni nabe ni mwini mwurizishi. Tunalo anji ibu ni wabangi wachana. Ami wachanga. Ungo ni bwele uwe tunza. Ine sina eta bitu bya bibyo ine. Na sina eta bya fite bobo. Nene mambaka wa kipekee sana, sana. Sana tu. Nyetu mara tu o eje mpaka lunu siku sicho bana ungenzi hata unga. Hata omo ni jo changa. Kwa hiyo ine aja nina o ID. Ne nove mpaka gweto bo ocho na ikalu utu. Kushanje mbele basi ushikina. Lakini neno obe mpaka mwisho wa mtu maisha kabisa. Yaadi ana eso shi sana oeke ya unobuwa elewa au itu. Ukacheli ini tu. Sawa na ukachela. Kweli ya. Nashukuru manga sana. So manyamangu unuulili osata uwe amu wazabu e ulu. Lakini nakanya manga sana ovi kachela ini. Sana. Sana.